wa Nakuru. Nakuru hii ni mji ambaye iko na historia. Na historia ya Nakuru ni historia nzuri. Mambo ambayo yamepangwa hii Nakuru inaanza hapa na inakamilika. Vile tulianza safari ya Jubilee, ilianza hapa Nakuru na ikakamilika. Ingawa ilikuja kutiwa mchuzi na kumwagiwa maji hapa katikati na mtu mwingine, lakini safari ilikuwa imekamilika. Ya pili, mimi nataka kusema hivi. Na tumefika hapa tushirikiane na watu wa Nakuru County. Kwa sababu county ya Nakuru ni dada ama ndugu ya county ya Wasingishu. Sisi katika taifa la Kenya ndio tumebeba Kenya mzima katika county hizi mbili. Na tulikubaliana ya kuwa sisi lazima tukue na ubora wa afya, kukaa kwa amani, ndio huko Kenya ingine yote itapata immunization kwa kifuruta tu hewa ambayo imetoka Nakuru, ambayo tutawapulizia kesho, na Kenya mzima itakuwa na amani. Ya pili, mimi nataka kusema hivyo. Mkutano wa kesho, tunaalika wa Kenya wote wale wanaweza fika hii Nakuru. Kwa sababu katika historia za Kenya sikiandikwa baadaye, mkutano huu wa Nakuru wa kesho itakuwa na chapter mzima ya historia ya serikali ambayo inaundwa 2022. Na mimi nataka kualika hata wale walikuwa wamepotea kidogo ama walikuwa wanafikiria kwenda kwa vyama vingine, kesho waje wajisikize wenyewe, wasikie sera za serikali ambayo inakuja, sera za bottom up, sera za uchumi bora, tuhakikishe tumeenda nyumbani tukijua ni nini hasa tunanuia kufanya tukiunda serikali. Na mimi nataka kuambia wananchi, mko na uhuru wa kufika. Mimi nasikia mnasema ati Lee alikuwa anapanga kukuja hapa. Kwa nini mnakuwa na wasiwasi bwana Kimani kujiri? Vile mimi nimepima, unajua ile article kilikuwa Bomas, Tremors ndio imefika Nakuru leo asubuhi. Na hiyo Tremors mimi naona hata Lee akikuja kudefect kuja kwa UDA, wanapanga vile ya kukuja. Mimi sioni kama wako na mpango mwingine, lakini niwaambie na niambie rafiki yangu Lee Kinanjui. Na tumeongea mara mingi. There is no way Kenyans are going to be divided. We shall never allow violence in Nakuru. We shall never allow violence in Uasin Gishu. We shall never allow violence in this country. Yes. Sisi wengine yenye miaka yetu bado ni kidogo. We need this country more than this, some of these old people are inciting us here. Yes. Eh? Kuna watu wamefika ile miaka ya Biblia ambayo inasema ikifika 70 ni ya shida na mahangaiko. Sisi hatujakaribia hapo. Sisi bado tunataka hii Kenya itengenezwe uchumi. Tunataka bado kujinua kibiashara. Tunataka bado kusomesha watoto. Wewe kama umeshiba, chukua pesa yako. Hii ulimwengu ni kubwa sana. Tembea ulimwengu, wachana na sisi, tupambane na hali yetu. Na sisi tunajua hii hali yetu ambayo uchumi ni mbaya sasa, tutaikomboa kupitia serikali ambayo itaundwa 2022 ikiongozwa na Mheshimiwa William Ruto na Musalia Mudavadi. Kwa hivyo tunawaalika Wakenya wote waache hapa Nakuru kwa hii mkutano ambaye ni ya muhimu, na ni mkutano ambaye itachukua muda mrefu kuangazia kinaganaga ni nini tunataka kurekebisha ndio uchumi wetu ukoe sawa, ndio mwananchi akuwe na pesa mfukoni, ndio kila mtu aweze kujitegemea. Haitakuwa taifa ya watu kupewa handouts. We want a nation where